Dakika kama ine Joshua, kitabu cha Joshua 21 verse number 43. Joshua chapter number 21 verse number 43. Na kama mnaweza kubuka dhimu yetu ya mwaka huu, ama vile Mungu alinena nasi, aliongea nasi kupitia Joshua 1 and verse number 5. Joshua 1:5, tunaweza angalia hiyo kwanza. Joshua 1:5, alafu nikuje hapa. Nitakuwa nimemaliza na dakika 5, na niangaliliwe dakika kwa sababu najua kuzitumia dakika. Inasema hivi, hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Praise the name of the Lord. Siku zote za maisha yako. Hallelujah. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, divyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Amen. Arama, sita kupungukia wala sita kuacha. Sema yes. Praise the name of the Lord. Ukiangalia mwaka huu, kuna mambo mengi sana yamejijaza yasimame mbele yako, ili yazuilie safari yako isiendelee ama usifike mahali Mungu amesema utafika. Praise the name of the Lord. Lakini uzuri ni ya kwamba kabla haya mambo hayajaanza kujijaza, Mungu alikuwa ameongea ya kwamba hakuna. Ambia mwenzako hakuna. Mwambie hata wajijaze, Mungu atapita na wao. Maana ameshasema, pe Yesu makovi mazuri. Amen. Wakati Mungu aliongea na wana wa Israel, ni kwa maana Moses aliyekuwa anawaongoza alikuwa ameondoka na ameachiwa Joshua. Joshua alikuwa na uoga na alikuwa na shindwa kana kwamba yale Mungu mambo alitenda na Moses kama anaweza fanya na yeye. Maana aliona Mungu akigawanya bahari ya Shamu, oh my God, kupitia mkono wa Musa, na wakavuka. Sasa ameachiwa watu, anashindwa kwangu tukipatana na bahari ingine. My God, itakuwaje? Mungu akamwambia, amen, vile nilikuwa pamoja na Musa, divyo nitakuwa pamoja na wewe. Uri adire kaga na Musari, niguo de kaga nawe. Praise the name of the Lord. Arabu akamwambia, najua unaogopa wale watu ambao wako mbele. But Mungu akamwambia, hakuna hata mmoja atakayeweza kusimama mbele yako. Praise the name of the Lord. Leo ninataka niwaambie, watu wengi wamezuiliwa na watu, lakini wewe ni unstoppable. Unstoppable. Praise the name of the Lord. Wanaweza wakalinga na wakasema ya kwamba tulifanya kwa huyu na kwa huyu. Wewe sio wale waliofanyiwa hivyo. Wewe una ahadi ya kwamba hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Mpe Bwana shangwe na vigeregere. Kwa hivyo, kwa yale unayo yafanya, jua hakuna atakaye kuzuiria. Praise the name of the Lord. Wakati nilikuwa ninajenga, watu wale wanasimamisha mijengo walikuja. Na walitaimu wakati ambao siko, wakaja, ili wasimamishe kazi yangu. Lakini wakati walifika nami nilikuwa kwa maombi, na sikuwa nimeenda siku hiyo. Praise the name of the Lord. Wakaambiwa, huyu anajenga, tunajua ya kwamba ametimiza sheria zote, na kwa hivyo ndio maana anaendelea na kujenga. Na saa hii hamwezi mkampata, ako kwenye meeting ambayo hawezi toka. Praise the name of the Lord. Sio mtu hivi hivi, ni mtu ambaye na ni kweli kabisa. Praise the name of the Lord. Sasa wakati walisikia hivyo wakasema, tutakuachia namba yetu, akifungulia simu na akitoka meeting umpigie mwambie tulikuwa hapa na hiyo namba yetu, atutafute, atutumie document zake kwa WhatsApp yetu. Praise the name of the Lord.
Wakati ambao nilitumiwa namba yao na nikaambiwa, kapigia mkubwa wao, nikamwambia ninasikia ati unaweza tembea kwa mjengo wangu bila simiti na ulikuwa na gari. Praise the name of the Lord. Hello? Nikamuita jina yake, nikamuliza, my friend, unawezaje kuja kwa kazi yangu mikono mitupu? Amen. Akaniuliza, na ebu nikubushe tulipatana wapi? Amen. Maana hata vile unaongea, nimesikia ninakujua. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Akaniambia, my brother, sikumwelezea mengi, nilimwambia wewe tunajuana, takuja tuonane wewe. Niambie kwa nini wakuja kwa kazi bila simiti. Praise the name of the Lord. Aliniambia nami wacha nikuhakikishie, hakuna mwingine utakayeona hapo. Amen. Na nimefanya hiyo kazi mpaka nikamaliza. Na hatujawahi onana na yeye, hata hatujuani. Praise the name of the Lord. Ni vile nilitumia neno, hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako, mbele yangu, na wewe natangaza leo, hakuna. Sema yes. Jana nilimsikia mtu akisema hivi, mama mmoja mzee wake akabarikiwa, akainuliwa, akamfukuza mama. Wakati alimfukuza mama, akaamini Mungu. Mungu akambariki, akainua mama bila mzee kujua. Mama akawa na kazi kubwa sana katika nchi hii ya Kenya. Mzee naye, wakati mama anapanda, mzee akaanza kufirishika. Maana alienda akachukua bibi mwingine, walikula ile mali yote wakamaliza. Wakati walimaliza, mama endelea kuinuliwa. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu mzee amesoma, marafiki zake wakaja wakamwambia, si ile masomo umesomea, tuliona advertisement, kuna mahali kazi kunahitajika mtu kama wewe. Akaambiwa, beba dokumenti zako, enda mahali fulani na uingie nazo, hiyo kazi utapata. Mzee akabeba. Praise the name of the Lord. Akaenda mpaka huko. Wakati igoga mlango, amen, kwa boss. Praise the name of the Lord. Kufungua tu mlango, alipata ni yule mke wake. Hallelujah! Abia mwenzako watashanga. Mwambie watashanga. Alishanga, karibu asilahi. Mama akamwambia, usisilahi. There is God in heaven. Lakini watu kabila yako, kazi hakuna. Amen. Mzee alitoka huko akijiongeresha, kwa natafanya tu hivi. Amen. Watu wanashindwa kwa nini mzee anarusha mikono. Praise the name of the Lord. Wale nikwambie, ukipendwa na Mungu, hata watu wakuchukie, Mungu atazidi tu kukuinua. Mungu atazidi tu kukubariki. Haijarishi nani amekuchukia, Jehova atakuinua. Sema yes. Sema yes. Okay. Geukia mwenzako tumuimbie, yeye ni mtu wa maana. Niko karibu kumaliza. Nikisoma hii namaliza. Wewe ni mtu wa maana katika dunia. Hata kama wengine wanakudharau. Imagine Mungu aliye mbinguni anakutambua. Twende. Wewe ni mtu wa maana katika dunia. Hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Mwambie tena, wewe, wewe, wewe ni mtu wa maana katika dunia. Hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka.
tupate wapi? Tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu? Ambaye Mungu anakaa ndani yake. Ambaye Mungu anakaa ndani yake. Tupate wapi? Tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu? Ambaye Mungu anakaa ndani yake. Ambaye Mungu anakaa ndani yake. Wewe ni mtu wa maana katika dunia. Hata kama wengine wanakudhalau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Wewe ni mtu wa maana katika dunia. Hata kama wengine wanakudhalau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Tupate wapi? Tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu? Ambaye Mungu anakaa ndani yake. Ambaye Mungu anakaa ndani yake. Haleluya! Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. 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 Watakusalimia kwa heshima. Watakusalimia. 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 Shangwe na vigelegele. Kuna huku kama mawimbi, upendo wa Yesu walizunguka. Huku na huku kama mawimbi, upendo wa Yesu walizunguka. Wapi? Huku na huku kama mawimbi, upendo wa Yesu walizunguka. Shangwe na vigelegele. Amen, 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 amen. Praise the name of the Lord. Wanaofikiria utaisha. Ada zade, pastor alituambia, hawakuitwa ukiumbwa. Kulikuwa na mkutano. Mungu akasema, natumuumbe mtu. Na hawakuitwa. Hallelujah. Vivyo divyo hawataitwa ukiinuliwa. Vivyo divyo hawataitwa ukibarikiwa. Vivyo divyo hawataitwa. Niende menyete na ojike maodo mega. Na manene gukira maria niejoe. Na manene gukira maria nigekoya. Nige makere tamareke otago esiria. Nejoe ate newekai. Mwelija ehire kuruga ini niko nyoyo yo nitesebelia itene kumuraga eko kuruga ini kaine kumaga nondisiare naine chieta woma simurele nyama kerathimo giakwa kaine.
Amen. Praise the name of the Lord. 21:43. Nimarize. Joshua 21:43. Wacha tuwekewe. Basi Bwana aliwapa Israeli inchi hiyo yote ambayo aliapa kwamba atawapa baba zao. Nao wakaimiliki na kukaa humo. Praise the name of the Lord. Mungu alivyomwahidi Joshua na wana wa Israeli. Sasa Joshua 21, Joshua 1 ndio inaongea vile Mungu alimwambia chukua watu hawa. Amen. Uwaongoze uwapeleke ili wamiliki hiyo nchi. Sasa hapa Joshua anasema ya kwamba Mungu ameshawapa kama vile alivyosema. Praise the name of the Lord. Tigiza mtu kidogo mwambie Mungu atakupa kama vile alivyosema. Shangwe na vigeregere. Haya, Bible inasema ya kwamba alipowapa hiyo nchi, twende hiyo ingine 44. Kisha Bwana akawapa raha pande zote. Gai egukurathima asoke agogekeno mbi nayo yothe. Praise the name of the Lord. Kama vile alivyosema juu yako atafanya. Arabu akupera pande zote. Amen. Arabu inasema ya kwamba sawa sawa na hayo yote aliyokuwa amewapia baba zao, wara katika adui zao wote hakusimama hata mtu mmoja. Tumerudi mahali tulikuwa. Joshua sasa anashuhudia, anasema surely God is faithful. Alituambia hakuna mtu atakaye simama. Leo tushapokea na hakuna mtu amesimama mbele yetu. Mpe Yesu makofi mazuri. Kile Mungu alichokinena kwako, Mungu ni mwaminifu na ataweza kutimiza. Haya, Biblia sema namna gani tukiendelea? Hata mtu mmoja miongoni mwao mbele zao yeye Bwana akawatia adui zao wote mikononi mwao. Basi hiyo ingine 45 tumalize. Halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli. Yalitimia mambo. Abia mwenzako, yatatimia mambo yote. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo siku ya leo Mungu amenituma kwenu niwaambie yeye Numbers ama kitabu cha Hesabu na Kiswahili, Numbers 23 verse number 19, tumalize nayo. Hallelujah. We wama, shela nera, shaku gai neshama. We wama ide vito, we wama, gai we wama, shela nera. Kila siku na kila saa.
alikuambia 1 2 3 Usi mtu aseme uongo wala si mwanadamu ajute iwapo amesema hata litenda iwapo amenena hata litimiza. Amen. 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 Kama umeshaambiwa na Mungu kitu pigia pikerere za furaha. Amen. Maana alicho kisema yeye si mtu. Abia mwezako Mungu sio bishop. Praise the name of the Lord. Anaganye chochote alichokisema ona shiegorukia Mungu atatimiza. Hata kama unaona giza imekuwa namna gani, kumbuka Yesu ndiye nuru ya dunia. Atakuangazia na mambo yote yatakuwa sawa. Praise the name of the Lord. Sasa ukiondoa zile dakika mumeimba, mimi dakika zangu 5 zimeisha. Bana hizi mlikuwa mnaiba zilikuwa zenu. Mimi nilikuwa nimesema nitapreach dakika ngapi? 5. Kwa hivyo nishamaliza zangu. Injili ni ya kwamba hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Amen. Na kile Mungu alisema juu yako atatimiza. Hakuna atakayezuilia. Praise the name of the Lord. Akisema atakubariki. Hakuna atakayezuilia. Kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema tapata gari. Hakuna atakayezuilia. Kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema takuinua. Kwa hivyo usiogope vile watu wanasema, usisikize maneno yao. We kamata neno, kula neno, kaa na neno. Na ukiona mtu anasimama mbele yako ukubushe Mungu, Jehovah pita na huyu. Praise the name of the Lord. Okulia gai ya remuroria. Remember this year Mungu alisema atatupatia strong man. Praise the name of the Lord. Na strong man atasimama na mambo yote yatakuwa sawa. Na mnakumbuka tulifanya mfano hapa wa strong man. Amen. Bwana atukuzwe. Siturudie huo mfano alafu tumalize. Praise God. Pastor Kim. Pastor Ben, sukuje hapa. Hallelujah. Leo Pastor John hayuko, kuja. Pastor, sukuje. Amen. Sasa tulifanya mfano huu ya kwamba hawa watumishi wa Mungu. Oka. Hawa watumishi unayoka Pastor Magi. Acha ni watumie hapa. Pastor Christian. Amen. Hawa watumishi wa Mungu. Kuna mahali wanaenda, wanataka kwenda. Na maondo yao iko mbali sana. Praise the name of the Lord. Lakini mtu akatokea si. Mtu atakatokea anasema hakuna njia, mpaka anajaribu kufuga njia hivi hawa sipite. Amen. Lakini wakati hawa walikuwa natembea. Amen. Siufunge njia mzee. Praise the name of the Lord. Wakati hawa walikuwa natembea, the strong man ambaye tulimtumia kama Pastor Kim, maana neno linasema hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele ya hawa. Na hawa wamesikia neno na wamerishika. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sio shughuli yao yule amesimama mbele. Wao wanatembea na neno, hakuna mtu. Lakini mtu akatokea, but God, wakati walikuwa natembea, alifanya strong man, akapenya katikati yao. Amen. Akaenda akapita na huyo mtu ili hao watu wapate kwenda. Hallelujah! Edeni safari yenu iko salama,
Mungu ameondoa mtu. Hivyo ndivyo Mungu atapita na maadui. Haleluya! Sema yes! Amen. Mnaweza enda salama. Mtu ameondolewa. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tukimaliza kwa sababu ya vile umeinuliwa sana. Unione kwa ofisi. Bwana asifiwe. Amen. Na mwenye kuinua tena unione. Leo nitanunua lunch. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hakuna mtu, ambia mwenza wako hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Sitaiendeleza hii injili maana ni kubwa sana. Wewe shika mahali umeshika, alafu inamisha uso wako ujiombe, tumalize ibada. Baba ni asante kwa sababu ya siku jema ya leo. Ninaomba katika jina la Kristo, yeyote ambaye amesikiza huu jumbe, ukamfariji, ukamuinu, ukambariki. Na kama kuna chochote, kuna yeyote amesimama mbele yake, Baba ukamuondolee. Ninaomba ushibi kwa watu wako, na ninaomba baraka zako kwa watu wako kuanzia leo na kuendelea. Baba onekana, jitukuze na ujiheshimishe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.